Ndugu mabibi na mabwana, nimetembelea mradi na kusikia mawasilisho mbalimbali ya utekelezaji wa mradi huu. Napenda kutumia nafasi hii kupongeza uongozi na watumishi wa Chuo cha Ufundi Arusha pamoja na uongozi wa wilaya ya Hai kwa utekelezaji mzuri wa mradi huu. Nimejiridhisha kuwa mradi unatekelezwa kwa kasi na ubora wa kuridhisha, na thamani ya fedha yani value for money inaonekana kwenye ubora wa majengo na mitambo inayoendelea kufungwa. Aidha, nimejiridhisha uhusiano mzuri baina ya chuo na wananchi wa wilaya ya Hai ambao wanufaika na uwepo wa mradi huu, iwe ni kwa ajira za muda au huduma nyingine za kijamii. Nimefurahi sana kuona chuo kinawahusisha wakufunzi na wanafunzi katika ujenzi wa mtambo wa kufua umeme, kwani hii inajenga uwezo kwa wazawa na kuboresha mafunzo kwa wanafunzi wetu. Pia nimefurahi kusikia miongoni mwa wataalamu wanaosimamia ujenzi wa mtambo wa kufua umeme ni wanafunzi wa zamani wa Chuo cha Ufundi Arusha. Nimebahatika kusikia kuwa chuo kinashiriki katika utekelezaji wa mkakati wa serikali wa matumizi ya nishati safi kwa kutoa mafunzo hapa Kikuletwa. Nahimiza wanafunzi wanaosoma mkondo wa amali kuchagua masomo yanayohusiana na nishati jadidifu, kwani hiyo ni fursa kubwa katika zama hizi za mabadiliko ya tabia nchi na utunzaji wa mazingira. Wizara itaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu ili kuhakikisha Kikuletwa inakuwa mfano wa kuigwa barani Afrika, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa vijana na kufanya tafiti. Nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa hiyo nawaahidi kwamba tutaenda kusimamia ili barabara hii tuikamilishe na mambo yaende vizuri. Uwepo wa kituo cha umahiri cha kikanda cha mafunzo ya nishati jadidifu tunaamini kuwa na ndivyo nilivyo utafungua fursa nyingi kwa chuo, kwa jamii ya Kikuletwa na taifa kwa ujumla. Itaendelea kuimarisha ushirikiano wa taasisi na viwanda mbalimbali katika utoaji mafunzo yanayoendana na mahitaji ya soko. Hili kwa hiyo tunashukuru sana Wizara ya Nishati. Wizara ya Nishati kwa kutuunganisha na taasisi ya International Solar Gas na hii imesaidia kuanzisha tunapoanzisha kituo maalum cha rasilimali za nishati ya chuo. Rasilimali ya nishati ya chuo kwa Kiingereza ni resource center kwa ajili ya solar energy appliances. Kituo hiki kinatoa huduma kwa pamoja, tunasema ni one stop center kwa ajili ya kujenga uwezo na vivyo upimaji wa vifaa hivi vya solar na uwekaji wa viwango au standardization na vivyo vya teknolojia ya nishati ya jua. Na uwepo wa kituo hiki utachochea maendeleo kwenye uvumbuzi wa vifaa vinavyotumia nishati ya jua. Tunashukuru sana uongozi wa Wizara ya Nishati kutambua kituo hiki cha umahiri. Na vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla namaliza, mkakati wa tano ni kutahamasisha zaidi wananchi wa kata ya Ndungai na vijiji vyake. Maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alimwambia hapa kata hii ni Ndungai na wilaya ya Hai kwa ujumla kuhusu fursa zinazopatikana kutokana na uwepo wa kapasiti ya Kikuletwa na hivyo kuchochea maendeleo katika eneo hili. Na tunao changamoto. Ukweli changamoto sisi ni moja tu kubwa. Hizi nyingine wizara inazibeba inatusaidia. Lakini hii ndio kwa wizara yetu basi labda nikwambie kwa sababu wewe una platform kubwa ya kuzungumzia mara pengine. Changamoto tunayo Mheshimiwa. Kwanza tunashukuru sana uongozi wa wilaya ya Hai kwa kuanza kujenga sehemu ya barabara inatoka kwa Ng'ombe mpaka hapa Kikuletwa kwa kiwango cha lami. Na najua kwamba pale Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa mradi huu tunaojenga kwa sasa hivi uko 83.43. Tutategemea kukamilisha awamu ambayo tunaijenga tarehe 18 Machi 2026. Utakapotembelea utaona kazi iliyobakia ambayo tunakuhakikishia tunao uwezo wa kumaliza ndani ya siku 60. Vifaa vyote kutoka nje vimefika, vingi vimefungwa, tunamalizia. Kwa hiyo sasa hizi ni kwamba tumejifungia ndani ya majengo ndani ya siku 60 kukamilisha, tukiwa tunasubiri awamu inayokuja kuleta maji mtambo huu uweze kuzalishwa. Kwa namna ya kawaida unaweza kuona kama ni mdogo, unatoa megawati 1.65. Megawati 1.65 ina faida moja kwa jamii. Kwanza inatosha kulisha mji wa Hai, ukiangalia wastani wa magorofa 100. Kwa hiyo ukiangalia magorofa hapo Hai kama hayafiki 100 ina maana unaweza kwenda mahali pengine. Lakini faida kubwa ya mradi huu itakuwa ni kwamba umeme huo unahitaji chanzo cha karibu ili kuufanya kuwa na viwango quality.
tunapata matatizo kama unaona kwamba kanda yote hii ya kaskazini mpaka inabidi tuagize umeme kutoka nje. Sio kwamba tuna upungufu, isipokuwa kwa kusafirisha unakuwa na shida. Kwa hiyo hii kwanza kwa TANESCO ni kete, kwa sababu inaongeza nguvu ya umeme kufanya kuwa na quality. Kwa hiyo ndio mtambo tutakao kuwa nao ambao tunakwenda kuweka hapa. Chuo cha ufundi Arusha kimekuwa na sifa ya kutoa fundi bora, sio bora fundi, ndio utamaduni wetu. Kwa kufanya hilo, tunajenga huu mtambo ukiwa na maana ya kwamba wanafunzi hawa kipekee kabisa Afrika Mashariki na Kati kitakuwa ni chuo pekee ambacho hawahitaji kwenda mafunzo ya vitendo mbali. Mwanafunzi anasoma darasani, mtambo uko pale. Ni nadharia ambayo ya kawaida kabisa wenzetu wa afya. Kilipo chuo chochote cha afya huwa kuna hospitali, na sisi tumeenda kwenye huo mfumo kwamba lilipo darasa mtambo wenyewe upo. Mtu akitoka hapa anakwenda kufanya kazi moja kwa moja, haendi tena mafunzo ambayo anabahatisha. Mradi huu wa SGIP umejikita katika kuendeleza kituo cha umahiri cha kikanda cha nishati endelevu, yani Regional Flagship Utility Center for Renewable Energy. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 6 kwa kuamua kuendeleza na kuwekeza kwenye elimu ya ufundi. Tunaamini kuwa Kikuletwa itakuwa ni kitovu cha hali ya juu cha nishati jadidifu kwa Afrika Mashariki na Kati. Tunakuomba uendelee kutunga mkono katika jitihada hizi za kukifanya chuo hiki cha Arusha Technical College kuwa chuo cha mfano katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Bodi inaahidi kuendeleza na kuendelea kusimamia mradi huu kwa uadilifu mkubwa ili hatimaye tufikie malengo yaliyokusudiwa.